ともとやどてばなあなりゃとろきれんてらなあれないんとえあいがれよこらんげりゃれんとちわあともとやどばなあなりゃとろきれんてらなあれないんとえあいがれなとろらねのもとやせんけよぼたべおもごこなとよろえしんころこちゃちゃねきれなとろらねのもとやせんけよぼたべfamilia gusaba gusome bitabu ne biga how to handle hunger ekero no bororo to basa kwaka no ne simi otebenga nasi kwango seiri ekero re no bororo ora basa kwana mangana mabe lakini ekero re no bororo okwane omanye inga okanya nkoreyo na nkoreyo elindo ma kwana no muntu how to handle stress stress niliwambia ya kwamba kwa haya mengine niliwambia ya kwamba stressi ni ugonjwa mbaya. Stressi na vego salio mobero ya leta marwaire mbali mbali. Creating a welcoming home. Ekero togo chikwari gania, abana baito, osechi family chito, osebali wansipi, tuwa iru aseka nisa asoko ra, na wako bo morai, lakini ora haba, ntogo chia sobo siru. Lakini omanyari ichelio, nocho koliboli wa, asoma nene, agotevi nga, Icholi anenga hili lirigi ya nako ete. Ekuwa lila ete bobe. Na tunambigwa ya kwamba guiding your children towards positive behavior. Tuwegeli habana baitubu na babuwa nete kwa babako menya. Itabwe kegeke kwegeli ya igoro ye family. Chi family chi nyinge. Muna saitani ya ete ili ororo. Alekare kubu na chi family. Osomege tabwe kegeke okonye. Osomege tabwe kegeke okonye. Osome bibiria na gosaba. Bia mono. There is an answer. Wiki ngima, nimewambia ya kwamba, tuko na mafikirio, kila mmoja wao, mbali mbali, unafikiria ya kwamba, kaki, mbona haya sita na yapata, mbona sita siko hapa ulimwengu hivi, mbona ugonjwa iko. Hapa tunambiwa ya kwamba, there is an answer, kiko na sidia yake, ndani. Mbona mechandene ya kinkumera kira lituko. Lakini hiki kitabu kitaweza kukusaidia ili upate chibu. Kiko na CD yake ndani. He taught love. Niliwambia ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwengu. Alikugamba na baroki kubaye wetera aseme bayenu. Ayakuwa beire miyake menge ase kanisa oroche ngana vole obwe ngencho. Lakini nkwanya kwama ama tuta ya rama ya. Ruka ikomina isato, evungo bitano na kemo. Ya totevia nga, ama tunda ama ya, aliyako liewa. Tobere kanisa, tuama matunda ama ya, ekiagera, yeso na ato ganeti. Wana akama nyako tevia maroseli nga, rusi li tunde liga, lipele liga, ndiri wansa, litogole. Lakini nando maroseli akama tevi nga, nga nandeli bagali indeli akavere. Kwa menyire kanisa, toligo sawa, toligo sawa mabitavu, toligo sawa mapipiria, Wano manene ngochara akurusi ororo. Nonyo kwa menyire miyake menge akurusi ororo. Wetera sege tabu na kikira agokonye. Elinda akurusi oe kiagere. Tuisa inikende wasali ririrova. Wano maroseli agatanga ngana ande liba gali indeli akavere. Tuairu liba gali indeli akavere. Ayitoko batoko korama minchayo manene. Tutabu voke tumanye tuwe kere chinga kichiyo moelio. Nyasao itato konye ntoru abosa. Iwike yengi ma. Barandi barandi rigaiga lakini umupiri ochikotikara na senchera yegetabu twengi nangine kirayo mo karibuni
Etab kende kere gage kwa eresere, singande gifteti. Manya, abantu singles, abantu ababuraka, chintakana, na abaikora, kuboli bali nase kito chande geteiga. Lakini getabu ekenke kokonye, unoko menya, asobu gimobo iga. Na ayo manye tege koro tove gete, lakini ko omanye nyasa ono aramo na aye, ta kogotiga, omoligere ligieso, omo semeli omo nene. Niki geko gela, abaiboli abange bachande gete, okagerete nga nae vye kore, lakini omanye nga, nyasa ono aramo na aye. Nande mechanda ya oyonsi, omo tebi gieso. Tote imu anyabantu. Manyabantu na wako matevi, oko suka uchigali, ote hanga, norocho mongi, nolibu na chande gete. Noroche mechanda abugate, yuku muna alenge kwa ntevi ya. Baso wako kwa sekerera. Lakini naromo sani okoruku gieso, otago tige, na ere ira ya eka alire, nigere ya kene. Nande kokonya, teko bugeka na manyabantu orate hanga, na ateni nilega iga, nchengo chakolenda chita kanechi, nchengo lendo mongi noe. Anda matukama ke, oso oko genda, oko tiga agabu. Lakini naromo sani okoruku gieso, utago tige, single and gifted, karibuni. Tabu kene kere ganga smart trap. Na kena kekele kire na, Nance Van Pelt. Ekegote vanga, strictly talk to young adults about dating, love and sex. Aba naba itaba ange, muna wano mwa bungiri chiskuru ga. Ese wiki yeye momo bugate. Kera kena borate nga, ntue tokali kui gorara misi, wose ichuma. Watanga nera, elinde kwa bukuli ama, abi chanchabe, watoka wokara asigete, otali asomo rovelibu wa mwanene. Lakini ya kata nga, talibu wa nsibago fauru wa mwanete. Lakini ya tata inga, mokore emo rovelio nyasaye, oyuole nyangi. Nande nyuomo, talibu na osuko chikogole roli, wose pigipigi. E nyuomo nengkongu, abande mbaroro rabata geteko soka, abande mbaroro rabata geteko soa. Asigo, enyuomo ngieso, urago konye, wetera sama sabo, nakosome getabu ya kega, keba konye muna abana baitaba sae, mwonya kukora chideidi, echiti mota fauru. Na meko nyari na mo fauru, ase ngencho, mwogo soka, na andi mwoko banga, alisa itani akoboko babangira. Getabu ya kega, nabukira okonye tako nyakolero moiboli nga, umano nchandire, osokire, abana igubuna bakare, ikitabu yekenke okonye, ya konye la abana abange, asobo gimobo iga, na ande tomanya nga, ibitabu ntobirigi, vibole. Wano narichinga kichire, chaka mambito okomanya. Na wako nyora, unabia vera out of stock, elindo chuko kerigi, yekobole. Ikitabu yekena kikira asemi umano, asemesa, mbaka aliotari konyara kukwana, mke mokonye, karibu. To half and to old. Kere kie kega nkonyora na kukebogo lia. Ayo kwa nyuomide. Ayo gendere tochiko nyuoma. Ayo kwa gotira si nyuoma yao. Wata mono ikuwa nyolide. Oisa balibale singles. Oba bolie mchanda bago etera. Tabatali naliko kote inga. Wata mono ikuwa nyolide toke uru. Eki agera. Eke na kikera kukonye. Ofa urua si nyuoma yao. Omosae, oyo gendrete, oyo gochikokora. Sachia nenchira era nari ewa. Iye toko buka teke nege. A guide to parenting. On the winning team with your children. On the winning team. And say you a guide. Okora abana, mbako omo ikigoro. Noche koba goko mboli kwa. Eta wekega, ege kwegeria, abasa abake, abanta abake, abapasta, abaiboli. Abalimu, no manye tenga umano gosirale. Uno umano uri umosiru, osirete, akasabeni boyaye, akagenda. Lakini nande, ekerachi kuinyora, asengicho yama sabai abayiboli baye, nanda akaira na asenka. No manye tenga antobu gata wana gosirale. Itawe kenke gogo konye, elindobo mobuhi, asetimu yao. Nyasaba konye, nebinde mbire gali, chise chigogo tenena, oichegali ya semesa, okole window shopping, oire getavu. Koligere liambosa, koira nechivesa. Welcome. Tuko kora kuruana lingo chanche gosava. Karibu. Good
Kisii County. Keron. Ikoba ewa, ikoba youth, ba chigo chamate saiga. Ikoba youth, ba chigo chamate gai. In his glory and all the angels with him, he will sit on his throne in heavenly glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. Then the king will say to those on his right, "Come, you are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world."
nge doli kasi njungu mara atera tumanya gusaba Toria to te bana nganaria tuoro kirentera na arena intue ai garero korangeria rentu twaso motoria to te bana nganaria tuoro kirentera na arena intue ai garero korangeria rentu thank you.
ke iwe lio giria ye goro chichenge no mogoko tomo chorere aboito tago te banancho Moko batai ngambi ya mano. Mwakwana. Ole ya tumutuga okuliga muraiga na ande tokuwana kende. Mwabatai mbi ya mano mwabao moyo. Tosave. Tatanya sao itole. Gura enta atole na intu nabao tole. Mbi ya mano manena ase ngincho. Kwa tole ndira ase wiki engima. Nalera naliere. Chikambi cho mwaili watu. Wasavi rekora ancho wabama na intu nando tole nde. Wana bao ba irire bitabu na batara ira ubakonyo manene. Kya era lingane liga na liri kuchigotigara. Ase nse yega. Lindeli tokonya asichinka chito. Marandi tuwe gure kurumotuwa, eko batuwa yevire. Tugu wancha kwa okole kasonsi, na ando valende kemo ikana, kemo vereto batiga, aseri etaria yeso, yoro mabaulio itu. Amen. Ya mwono, mwoso senigu. Thank you.
piamana singe chiri bagiri piamana singe chia vana ve ariganiri asenge chio kuba kanyasai asenge chio kuba ke fry na inde na aroli rubia ekiagera abana baikova abo bagutuigorere ground abando chabarale kaine buya na ande bagocha kwanjia ya umaridadi wakifuatwa na Mrs. Central Pathfinder. Sasa Madam Margaret karibu na uendelee. Karibu sana. Be blessed. Thank you so much. Biamona nyasaya singe njeli tukeria. Wakolire. Tuanyare kwa togo ika. Asege tuokia. Vikoba. Abuoba tanga ine. Those are pathfinders from Ikoba Center. Na buondoche bataite gutuigorea this ceremony bakwire nyasaye ngambio muno anyare ko baga gutuikia ekambio mwakoyo na kero montora igotore ase amagora Yesu Kristo. This shows that nyasaye nero monene Nyasaye nero kurubions nero kurubana murochi muna bakumat smart ko bebe finders babuatikane na adventurous amuna bali mubaba tokorene nyasaye ngambia muno for this good work anyare ko bagago tua muna intua barimu amuna bana tonyara ko batoko mokorigas biamono muno murozi wa kumati smartigo they are preparing for the ground asabana mamses but find us bakonyara ko bago suwa tokwina nyasaye nga thank you for everything he has done unto us namubarote bari smart biamona baibori for the good job yo kwa bari mu abana murozi muna bakumati very smart bakoro kyo buya bwanya sae tige ba konesco ebe asebare bia mono koruga italia abuna bari mu bamse central we really appreciate bia mono bari mu bakomati very smart bai wete bia ekarabare asunya sae ane bai wete bia ekara bako mukore nyasae asinga kiechiga. Thank you so much our marshal also for the good job mogendre tewakora murojumna bako much smart ya smiling handsome and beautiful faces tokwira nyasae ngambia mono asons na bions mbia mono Marshals, Eyekoro kinga ekambia ikoba kwerere in successful way toira nerinya sae asons avions notimira bakumati smart obate biri bagende gutya left side we prepare for the flag tokwerere ngambia mono asabantu bons Bara se groundie na sae tigaba sesenye murote mna bana mwanya ko bamuko twamne ndo barimu twatemire wherever we can na sae nyori ko bagago ikia mna babarote igo. Thank you so much na sae basesenye kana mugende rokara na sae gas tigoba nene bua eborokane barote marshal Nagendre ko baro kerari asiba wene te ko berera kirabantu neki ba wene te okora biamona pathfinder na sae tigase seni na bari mu bons asega sie yons ba kanyore ko ba okora kuru mu ako erete kambierte bake kambiega yo mu ako
Fred Marshall nagenda tukoba guide abaorokerali aibagenda tukotwa their positions so that to raise the flag. Korugeita bono, we are expecting to see the flag racers team coming. Korugeita ribawa denga, we are ready to do God's work wherever we are and whatever we ask through God, we will do. Toko bere ngambia mono, rotu mna bago taigo. They are really being trained como sasi manyasa through marching na kende gions ba kora tukore neri abaiburi ngambia mono asenge njo konyara ko okuru abana for this week asenge njo ekambi nyasae tigaba sesenye asakende gions. I've seen teachers, they are ready for the flag. Kwenye nyasaye ngambia mono na inu asega singiyo mwanyariko wa mokura mona abana aba nyasaye tigaba sisenye asimogo tara ya nyasaye anyariko bakoba na inwe kende gyo simokura nyasaye tigaba na inwe. I've seen flag racers. Biamuna wana wa adventurous. Moro kanete smart. Moku mati smart. Asaye tigabe na inwe. Kimoke ndatego kina. Ankore nyasaye gas. Parade marshals, I'm requesting you to use the microphone. Watu mna kumat smart. Agotara smart. You want to receive the microphone. Mna wake salute smart. Karabatis at your own command, march forward and perform your duty. Adventurous song. Parade, attention! Present your arms. Adventurous song. Order your arms. Right hand. Third for the song. Present your arms.
about find a song. Order your arms. Present your arms. I'm requesting everybody to stand up because it's a national flag. Sing the national flag anthem. Emu. Order your arms. You can sit down. Thank you so much. May God bless you all. Right hand. Buddy Marshall, continuous. Red Marshals, those in a direction, Yakura. Commanders, Manyako Bao Correra. They are almost to finish evacuation. Biamano, commander, for the good job. Asante ga usini. In the second line, Naroneshi Maekurua. Wakubaira ni avalimu babo ngambi ya muno. Asoko baro kereria. Biyamuna singe ncho yiri tukeria. Muruta abana muna baku mati maridati kweri. Bakwire nyasaye obongambia mono bakaite gosingu kabare ikambio muwa koyo andi bakunyagote nyasaye
nanyara ko baku baikia next mwakonde so that banyara ko baku gandera ko mokore men rabana mura baku mat smart rabana bwo Tenga go ikatubu atie muna togote bigwa Adventurers abana ba kumat smart Baina nengambia muno Maigeria mwanya kwa mukurwa Agota inga santa walimu Aso utu antiralitu keiria Asante waibori Aso utu antiralitu keiria Tokore ramwane negas Kubuatia Nikoba Abana smart Pia muna siga singia Mokora Nafsin Bagenda tegu smile Asengenchu Ekambiavo Igo yarenge very successful and very smart Baigure bia Bago tenga nyasaye mbia mono Baake iraba animu salute wako bataina barabu ngambia mono Asega asengia Biamono abana smart abana bakumat biya abana bagutangasa nyasaye abana karobale sinye ese kanisa nyasaye karobakora nyasaye meremo bari no mugokoriyu bakuyunganga bagwanere tikurwa Di Marshall, muna sabari baga, atora rekia okora. Chiro kuira neria bali mungambia mono Asoko muanchera O komandi barret Barret Raitan Dismiss Biamono Biamono Tato sabe Nyasaye biamono asenge ncho wanchire Ege pindi eke gie etre Teo wancha kwa okoreke Ase bigota In the name of Jesus Christ
tuimbe nyimbo 119, nyimbo za Kristo. Yesu anasema, tuanze. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe, na uje mwanangu. Alilipa bei, na wiwa naye, dhambi ilitiawa, aliiondoa. Bwana nimeona uwezo wako tu, waweza takaza mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa, aliiondoa. Sina kitu chema kudai neema, ni vini tafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa, aliiondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa, aliiondoa. 120 tukipata Ikoba Church Choir. Ikoba Church Choir. Msalabani wa Mwokozi. 120 nyimbo za Kristo, twende. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uvenge, pane njenzuri ya kwenye. Na asifiwe, asifiwe, na asifiwe. Na asifiwe. Alinikomboa kwa damu. Na asifiwe. Chini ya mti msumbufu, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa. Na asifiwe, asifiwe, na asifiwe. Na asifiwe. Alinikomboa kwa damu. Na asifiwe. Tuwape nafasi.
Pathfinders, Misesi Pathfinders, wengie jukwani, Ikoba Church kwa wakitoka.
Mnawambiaje? Amen. Misesi Pathfinders. Okay, ikonge ewa. Ikonge ewa. Ikonge ewa. Sisi watakuja baadaye. Ikonge ewa. Tukiendelea kuimba nambari 120. 120. Msalaba wa Yesu, tuanze. Msalaba wa Yesu, nikae karibu pale pana chemchemi ya kuponya dhambi. Pale msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, alitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu. Pale pale msalaba, msalaba wake, maisha yote. Tuwape nafasi. Tunaomba imani, imani kama ya mitume zamani, imani isiyoyumbishwa, imani isiyo mashaka, kama ile alokuwa nayo mtume Yusufu, ndiyo tunahitaji. Bwana tunaomba imani, imani kama ya mitume zamani, imani isiyoyumbishwa, imani isiyo mashaka, kama ile alokuwa nayo mtume Yusufu, ndiyo tunahitaji. Imani, imani ya Elia, nayo ile imani ya Enoka, iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe. Na situki wanayo imani kama ya mitume wa zamani, tutamshinda mwovu shetani kwa jina la Yesu. Imani, imani ya Elia, nayo ile imani ya Enoka, iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe. Na situki wanayo imani kama ya mitume wa zamani, tutamshinda mwovu shetani kwa jina la Yesu.
Israeli wanasema neno moja, mtumwa wangu tapona imani. Wanasema neno moja, naamini atapona imani. Ile imani ya yule akida ilitetemesha Israeli. Wanasema neno moja, mtumwa wangu tapona imani. Wanasema neno moja, naamini atapona imani. Imani, imani ya Elia nayo ile imani ya Enoka iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe na situki. Wanayo imani kama yami, tumewa zamani, tutamshinda mwovu shetani kwa jina la Yesu. Imani, imani ya Elia nayo ile imani ya Enoka iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe na situki. Wanayo imani kama yami, tumewa zamani, tutashinda mwovu shetani kwa jina la Yesu. Imani, imani ya Elia nayo ile imani ya Enoka iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe na situki. Wanayo imani kama yami, tumewa zamani, tutashinda mwovu shetani kwa jina la Yesu. Imani, imani ya Elia nayo ile imani ya Enoka iliwafanya watu wa Mungu wasione kifo kamwe na situki. Wanayo imani kama yami, tumewa zamani, tutashinda mwovu shetani kwa jina la Yesu. Mnaambiaje? Tawo mo ba, tawo mo ba, awa mi na tawo.
Bangira ari maridadi barange gutwari ngana na twens twebe kange erinde konzanya ko patoko nyari ngana dieri tukoria rero amondo tinga bakobwa amona ba pathfinder bako maji smart nomo kokomo nene ase kambia ikoba murundi mna barandi bako maji Dia mana pasta, dia mana mukwani okabere, dia mana barandi bons, bako mukwani okatato, dia mana madam, oto mungino nimna aku mati smati ali, dia mana moriso itu, dia mana se gasien giam, gasien nyari aku pake okore kane weekend gima, ama, ramna barandi wetu bamesete, ramna bari smart. Rabali modi situ mnara na barabu kurume ramnare smart amna bakumati smart bakoro kiyobone ne bonya sai bawi gwete bia atenga nje kambio mwako asaye tianya kubaka kwa beko
Tongan reko moko ralingana. Kera tara teria kabere. Ago teria kabere. Anyo turange. Tumbo ganyete. Tumbo rotote. Gure samare. Biamuna barandi wait. Otumina bar smart. Otumina ikoba baba bekire. Bako meka meka. Bari smart bako tira niyamo. Biamuna madam. Nera de nata ago tikara maega. Aseri ingana. Biamuna morotumina bar smart. Aki morotu bako match. Tukwene nyasayenga biamuna. Asenge tatuweta barandi ya baya. Wanyariko babako ruri ingana. Tienye se akoro uwancha kuwae. Amangana ya iganya waliko babako uruwe waseke nyorek. Ugo ntoro liyoko nene kunyariko babako ba. Nasae tige west kone bako. Note director ya Pathfinder. Nera ago getenga yes. Nasae mbiyo mono. Asenge jia barandibo muwako yo. Wanyariko babako ruri ingana. Uchie sabana bao. Tiobu wanchani buwao no wanene buwao waboro kane. Biamono, otumina bako ena ngora. Biamono abarandi wait. Biamono parit marshal. Asoko baro kera lia. Otumina bamesta lia. Aruna bako ena boko gotia lia. Smart bako ena pip. Asaiti haba sisenye. Asaiti asa senye tinyo mbatia ino. Asaiti asa senye lingana mwanya kwa mokurwa. Ase wiki yengi ma. Bona bayere diabo e bari ne tibu bakore tarabalis abarandi abari tukuria rero akobatenga tigentiri ya yasae egerere koika kare na kare biamuna ban asega sien giam mogenda to mokuru one kuore kenga nange tori konyo ari ngana. Kurwa son paso ito. Amandwe kenyore kina ingo sawa. Tote gerreri nganeria. Asenge jutinga kitore netio mweri. Muro chaba namna baku mati smart. Baku ora kinga. Abarandia. Baku nyakote abarandi nga kaba ready. Mubuga reti ukwa. Moro ri ngana. Uchie sabana wanyasai. Badidi masho lako batenga. Kabange. Ngange ture. Nabondo chomulisi ya ngandeko batenga ebripe. Ama ngana mbono. Nega simbono. Ituko ndiri. Kinga nandero. Kinga kimbono. Tubu watiriba kato wanariko mkono wanyasai. Ndote abana smart iko bare netibu bako tebinga ba abarandi kabareti mo abana banyo sali baga mo ba eri ngana asiri tukuria rero obate ingontoka twandu ange na asibare olo teori pareti masol na ende ko bawara kereria muno banne bonyo sae. Biamono kobate isuko gotia ze left side asenge ncho kero montanya lo kobaka konyo alibaga biamono nyasae asobo nenebuao neke ukyobo gima. Wanyari kwa wotua. Wanyari kwa wotua ikari tukuri ya leo. Wano netinga kichiwa kwena na chivu. Katura araniki ya bana wakura. Ningo wako tanga nila kuwaibu. Marshall
Otaviria, one of the commanders. Akobebu, Murutu Munaku Mati Smart. Aitina no mo komanene. Tigari ngana nyasae
risuke motwe turi korere meremo kitoganya togo takwae wakabere manene lotenga lazima edi nganeri dikoregas notumna kuena ngora aku mat smart amanya tenga omorandia koikagendi ingane ago tenga tuante tuanta nyasae nero kerege shortcut yene teyo tatiga kobane ingane nyasae akolikorere meremo Kuaga tem na yo monto ben. Mota biri ya. Ya. Amota biri. Dinga na dia nyasae. Na dio kiregen. Atomenya bugu mobuje without God. Pinto bions. Dinga na dia nyasae. Nadio keregen esamba gimaito ade nambia mono waira neire abanandi ngambia mono asega asbanya ko aba okura eka aseka ambio mwakoyo ase kambie ikoba nyasae ti asisenye Ingana rianya ko bali kurwego Nyara ko bali ko ba Ikoreta bange asogotoreka Obate inga ontoka Ko ba bali saliut Yoko batenga mbia mono Sega singia Mbia mono Bate bidia barandienga Dingane elio nario keregen Asama gimaito tiarirwe uwe Uti sabana banya sae Baba tabiringa Genna motu Toenya sae Dipagadi nene Sama gimaito Aku batenga rong pes Tutatebuango Tuabari abarandi alibaga Nyasae tiaba sesenye Ekarrogo tukonyo alinga naliae Biamono Okay. Ndugu wapendwa na wasalimu kwa jina la Yesu Amchambo. Amchambo tena. Tunachambo Yesu yuacha. Ni wakati mwingine mwema. Nataka kumshukuru Mungu kwa vile ametutendea mema tangia
tuanze makambi yetu mpaka siku ya leo ya maandalizi ya sabato ya kesho. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha ninyi nyote wale ambao mmetoka mbali na karibu, na washiriki wote wa Ikoba Central, tunawakaribisha kwa shangwe na furaha kwa makambi yetu. Ni wangapi mko na furaha siku ya leo? Niwaone kwa mikono. Asante sana. Mungu awabariki sana. Bila kupoteza muda, kwa sababu tuko na muda mchache tu, tuwalete wageni wetu wa makambi, watupe salamu ili tuendelee na mpangilio na mahubiri. Kabla sijawatambua hawa, leo tuko na media. Leo tuko na media wale ambao wanataka kuonyesha marafiki zetu, ndugu zetu ambaye wako mbali na karibu, waangalie katika runinga, watuone vile kambi yetu inavyoendelea. We are live from TV. Najua ndugu zetu wale wako ngambo wanatuangalia na kututazama siku ya leo. Vile kambi yetu inaendelea kung'ara. Kwa hivyo nataka kuwaleta marafiki zetu ambaye wanatuweka kwa runinga, watutangazie na watuambie ni wapi tunataka tutakapofungua, ili tutazame na kuangalia vile kambi yetu inapoendelea. Na wakaribisha ninyi mkuje mtutangazie, ili watu wetu wanapotazama waone tuko live kambi yetu ya Ikoba Central. Karibuni ndugu. Thank you. Na wasalimu nyote, hamjambo. Naam, kwa majina mimi ni Edwin, nafanya kazi na AGR News ama Abagusi Global Radio. Kwa hivyo ikiwa unataka pengine kuangalia hafla hii ama hii service yote leo na kesho, kesho bado utakuwa hapa. Naenda pale YouTube ama Facebook, angalia tu jina Ikoba Camp Meeting, I guess sikukosea. Naam, utaenda pale, utaangalia jina hilo, utaangalia haya yote. Na hata baki pale pale tu. Ikiwa muda mwingine tena iweje, wakati mwingine ukitaka bado kurudia haya yote kuyatazama jinsi yalivyokuwa yakiendelea hapa, basi hauna budi kwenda pale usearch hiyo jina, bila shaka utapata haya yote kwa pamoja. Shukrani mwenzangu pale anaitwa Josiah, anaendelea kuoperate pale, haezi pengine ingia hapa. And then ambaye alihakikisha kwamba tumefika hapa, pengine akahakikisha kwamba tumepata mafuta ya kufika hapa, anaitwa Jeremiah, anapatikana pale Texas, United States of America. Shukrani sana. Amen. Haya mambo ni mazuri au ni mabaya? Tumshukuru Mungu kwa hayo yote yanapoendelea siku ya leo. Kwa hivyo kila mmoja anapotazama atatuangalia live kwa TV, ili aone vile wageni wetu wanaendelea kuleta neno katika mkoa huu wa Ikoba Central. Kuna wageni ambao wametutembelea, ni madaktari, nataka wakuje hapa mbele dakika moja tu watutangazie ile programu yao vile naenda. Mtu akiwa na afya nzuri atasikia neno la Bwana. Asipokuwa na afya nzuri ataweza kusikia neno la Bwana. Leo tuko na madaktari. Tafadhali daktari, tembea haraka. Tuko na muda mchache tu ili tulete wanenaji wa siku. Na wewe tumekukaribisha ili uturete yale ambao yanahitajika, utuambie program. Tukimaliza mahubiri tutakuona vile mmekucha kwa wingi. Ni wangapi mmesema asante kwa madaktari ambao wamekuja kututembelea? Bas, daktari, it's your time. Asante sana Church Elder kwa hii nafasi. Mimi nitaongea kwa lugha ya Kigusi. Biya mole mwezi. Biya mole naande.
God is good and all the time. Yeah. Tumeshukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Watu wale kuna goeta iga. Tuwa igua li konde liga. Tuwa buganga na intu tosangia mwana inu waseli tuke liyale ero. Tuwa kore siye kambi. Karibu. Nakimawata ya. Ya, wano lende una tuwa basange siri ntoli na ingana. Tuwa buganga ntoko sanga mwana ili inganeli. Wano uchumbe tobu gata. Ni kampeni ili ya kawaida ya COVID-19 ili agendere taiga Omachoge Church sub county intubune timu ya Machoge Bus wodi yenga kikoru Machoge Bus sasa sisi tumetoka hapa Misesi kwa majina mimi naitwa Wilfred Nyangena. Ono tuaretri uchumbe otewanga abantu balia tutana kanyora e vaccine ya COVID na bali banyorire bagayikerancera bakarengera linga ingonkorera ose misesi ekabatambe bado tumekuletea hapa na wale watoto wako miaka 12 kwenda juu pia tumewaletea. Nonde naro obete registered, yani obete tu, tana kanyora message, pengine alidungwa kwa barabara, tana kwa manyanga, tana kanyora certificate. Bare nkaba ana kanyora certificate hili ya COVID-19, after wamedungwa. Inaona tu mtu mmoja, pengine sijui ni ilikuwa mbali kuchukua, ama ni kukamilisha, ujakamilisha ile dosi. Sasa, hiyo ndio uchumbe tumeleta. Na wale ambao wamemaliza zile doses yenye tulikuwa tumedunga booster. Misunderstanding ya hii jina booster, I want to put it very clear to you so that maete keroko ire ngombe chiro ocho igwa sekete bagata ngi ngombe era maruira chiri yechio. Maite na bora abe to gore ngombe kuru chire odanga iri bate abe tanga kuru ire mbuga to geto ya ya nche tinta itie ye chiro nta ite yanga sasa abantu turamanya buya e jina booster andokaranga ngenjulia soete semie ye ite li soete nchere gete nga osa ngo chinde kunora ando already kinorete ono gente kinkaro gosenke. Ono booster asumu nwe kigusi gemine tinga ubunyamasi kuna wale walidungwa ya kwanza sasa immunity vaccine ya karikuwa beturu ya kolera duration of 6 months gekuwa era chinguru ona karato kobeta na ta dose tunaongeza ile yenye ulidungwa ikue na nguvu sababu lifespan ya haya kolera kia imepungua. Wano kwenye menta chinguru ya gara, otu ware protection yisaine. Mwanto na nao kukorole rabu, chetukuru Nairobi kanyabu gata, kusengkuru wali, maache ngumbu na igumu gata, ya baba ande wakare kwa toligere likuru, tego konyara. Arafu nto menyete na COVID, iga, haba nto bata maitinga nto menyete na era. Haba nto wako na ukuga iga, wana wateanga mwanto ukule, lakini boruire warubu mbaroka netibu amu ito. So COVID iko na sisi hapa lakini bado hatujajua kama tuko nayo. So I karole vaccinated chances chia ocho kwenda ICU na ICU yeta hiyo. Maito kata yunga we utaenda ICU. ICU yenyewe hakuna. Unabono ICU ya ito kisi KTRH that is. Hakuna madawa, hakuna nini. So the moment we refer you to KTRH na bora endo ase ugutimuka tu yono igweteruge na bora endo ase ugutimuka tu bona benga na ugwatimukereta raria nkaga bona
what we are urging you onyankuwa na kwenye ole vaccine ili get vaccinated tumekuja hapa karibu na bana onye kubwa tega huko na bana ba maachia buyaiga 12 years and above wacha wadungwe sindano kwa sababu serikali imeleta na ni bure bwana ni so na kirembu ya manasa wa ntagara mwenu mukasumu ya no torega sauri program ndoche ya chira sabagen we would not welcome anybody at this time until tokoro korandi arafu tutaonana after marandi ari bya manasa wa ntagara. Thank you, daktari. Bila kubotesa mta, nataka tuingie hapa sasa. Ikonge Dorcas, tusalimie kwa hewa. Ikonge Dorcas, musimame mtusalimie hivi, mtufungie mkono. Hii ni wageni wetu. Thank you, Misesi Pathfinder, musimame mtusalimie. Kiongozi akimbia hapa, tupatie salamu taika moja. Kiongozi wa Pathfinder ambao wametufanyia kazi nzuri akuche atupe salamu taika moja. Tuingie hapa jukwani tulete wageni wetu tuendelee na mahubiri. Ni wakati wako, tupatie salamu taika moja tu alafu tuendelee. Happy Sabbath. Tobega mangana bono. Thank you. Na wengine wenyeji wa Ikoba, fungia wageni wetu mkono. Waambie karibu. Thank you. Hapa jukwani tuko na wahubiri. Oh. Nisamee kidogo. Ikonge youth, kiongozi. It's your time. Kiongozi, it's your time. Excuse me for that. Thank you. Tuko pamoja, mnisamehe kwa kusahau hayo kidogo. Hapa jukwani tulikuwa na mhubiri wa unasema Babrishin. Wacha nimlete ajitambulishe kwa sababu tuko TV live. Come and say your name. Nasimama. Nikiwasalimia tega bomu mseme ilipuke baadaye. Bomu ni sile vitabu, msome. Kwa majina naitwa Nancy Marando, kwetu ni Keroka na nimetoka Kisi Publishing. Nilitumwa hapa. Kwa hivyo kama mlinunua vitabu, hiyo record nitachukua huko Kisi. Mmebarikiwa. Karibuni. Thank you. Kuna pasta ambaye alitoka mbali sehemu ya Suneka, naye waje ajitambulishe. Sitaki kumtambua, wacha alete neno jina lake ajitambulishe mbele yenu ili kila mmoja amjue. Ni pastor wetu wa South Kenya Conference. Na wewe unatoka wapi? Na huyu anatoka South Kenya Conference. Sawa, thank you for that. Wapenzi wa Bwana na wasalimu, hamjambo? Nashukuru sana. Nimekuwa hapa kwa juma zima. Tumenena mengi pamoja nanyi. Na imefika wakati ambao Mungu atanena pamoja nasi sisi wote, sivyo? Jina langu ni Waro Eric. Natoka Suneka District inaitwa Itierio, South Kenya Conference. Thank you. Leo sitaki kusema mnenaji wakati wako ukifika endelee. Wacha leo nimlete style nyingine. Pastor, feel most welcome, you introduce yourself, then from there we continue with the program. Our God is good all the time. God is good all the time. And all the time God is good as in nature. Nyasaye numya ama tukonsi. Nyasaye numya. Kwa majina mimi ni Pastor Joshua Ongeli Monda. Natoka sehemu ya Kiamokama. Kiamokama iko South Kenya Conference. Na napendezwa sana jinsi ambavyo tumeendesha makambi yetu hapa.
jinsi ambavyo mlitukaribisha na neno ambalo limeletwa kwetu kupitia kwa wachungaji na wageni ambao wamekuja. Nimefurahia sana na ningeomba sana litusaidie katika maisha yetu. Bwana awabariki sana. Amen. Thank you. Kwa hayo, na mimi kwa majina naitwa Eda Sebedi Mungare. Ni mmoja wa wachungaji katika kanisa hili la Ikuba Central. Na wakaribisha ninyi nyote mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana. Thank you. Wakati huu tufungue Biblia zetu. Tuangalie kitabu chetu cha Mathayo 24 fungu la 11. Mathayo 24 fungu la 11. Ndaenda kusoma kwa lugha ya Ekegusii. Na ababa Bara vange na kubasiria. Munenachi wa siku ataenda kupabanua ili neno Mungu awabariki. In our midst, tuna deacons and deaconesses, as we go through song number 9 in our song books, na waomba kwamba wasimame kwa ajili ya sadaka na zaka. Muumba mbaji mfalme vitu vyote vyako. Tuanze. Mbaji mfalme vitu vyote vyako. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ni kwa ukarimu wako nina barikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sina budi kuzisifu hisani ni zako ku. Nitatoa nini kwanza vyote vyako? Upendo wako wadai moyo wa shukrani. Upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zote. Wa kuishi kwako Bwana siku zangu zote. Mumbaji mfalme vitu vyote vyako. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini
kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana, siku zako Bwana. Niishi kwako Bwana, siku zangu zote. Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni mpaji. Tusabe tato itole igoro Yesu moika. Biya mono na ende biya mono. Biya mono ta ate tabu atie kerengo. Biya mono e karotu aru sirie sadaka tato itole igoro. E meremego chigokora. Oimo kereli weta ata toke iwi Yesu. Chinga kieti. Tualetu rumurandi wocha asama gora au. Kerala indako tuali inganali au. Ibe ligo towen na gotokini kemoika. Na isea mabira isomo volia. Okay, Ikoba youth, fanyeni chap chap.
Okay. Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha pasta aendelee kutuletea neno? Ni wangapi? Asante pasta, you are very most welcome to give us the word. Our God is good. God is good. And all the time. Muravuli. Magine taraba iwa. Shawasikia bado. God is good. And all the time. Ningependa ni mshukuru Mungu na niseme ni asante kwa sababu amekuwa mwaminifu kwetu. Tangia makambi haya yalipoanza siku ya Jumatatu. Teremuka hadi leo siku ya Friday. Na pia tunaamini ya kwamba kesho ikiwa sapato. Bado Mungu atatenda muujiza wake katika maisha yetu. Ningependa niwakumbushe ya kwamba mada yetu ya makambi bado ni ile ile haijabadilika. Mada yetu inasemaje? Inasemaje? Wacha kuanzia katikati. Takiru mchaka nune kotea. Mada yetu inasemaje? Reach the world, I'll go with the three angels' message. Reach the world, I'll do what? I'll go with what? With the three angels' message. Ya kwamba kufikia dunia, nitaenda na uchumbe wa maraika wangapi? Maraika watatu. Na fungu ambalo limekuwa likituongoza katika makambi ya mwaka huu linatoka katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 6 kuteremka hadi 12. Na ningependa ni tuchikumbushe yale ambayo kidogo yale ambayo tumejifunza katika siku chache ambazo zimepita. Tuliona ya kwamba kuna uchumbe na kuna maraika. Na tukapata ya kwamba maraika katika fungu hilo ina maana ya kwamba ni kanisa la Mungu ambalo limepewa uchumbe na uchumbe wanaupeleka wapi? Wanaupeleka katika dunia ya dhambi. Na uchumbe huu ni nini iko ndani yake? Tukapata ya kwamba maraika wa kwanza alikuwa anasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza maana saa yake ya hukumu imefanya nini? Imefika. Tukaangalia kumcha Mungu ni nini. Tukapata ya kwamba kumcha Mungu ni kuacha maovu. Kumcha Mungu
ni kutenda mema. Kumcha Mungu ni kuenda kulingana na sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Talipa tuwa yegera wano nyasaye. Tukapata ya kwamba inatupasa tufanye hayo yote kwa sababu saa ya hukumu ya Mungu inafanya nini? Inakaribia. Ikiagera lituko likina ya nyasaye yako likika wano nyasaye ya ikire. Ndiyo maana uchumbe unasema ya kwamba sasa kwa sababu tumetembea mbali na Mungu inafaa turudi katika njia ya kweli, tumuabudu Mungu kwa njia ya kweli kwa sababu hukumu inakuja, na siku ambazo tunaishi wapendwa ni siku za hukumu ya Mungu. Nikikumbuka chana tulichifunza chuo ya ufalme wa Babeli ambao ni uchumbe wa malaika wa pili ambao ulikuwa unasema ya kwamba Babeli umefanya nini? Umeanguka ule mchi mkuu. Umefanya nini? Ambao umewanywesha mataifa na divai ya nini? Ya ulevi wa uasherati wake. Ogule Babeli omuchi uliomo nene oyo okorike kabo nyasaye oyo batindiria abana banyasaye oyo batindiria abantu bibisaku ne divai yo butumani bwaye tukanyoranga Babeli no mocho gano. Wakati Mungu anaposema ya kwamba watoto wake watembee katika kweli, Babeli inawaondoa katika kweli, watembee katika maofu. Tukapata ya kwamba wana wa Mungu wamenyeshwa divai ya vita, wamenyeshwa divai ya washerati, wamenyeshwa divai ya uongo na mambo mengine mengi ambayo tunayaona yanatendeka katika dunia leo hii. Wewe wanaleta hiyo gora wanonya saa. Lakini uchumbe wa Mungu tukapata ya kwamba kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Because our God is good. Alisema ya kwamba sasa ondokeni kwake watu wangu. Karuasi Babilonia abantu barabyaba. Bane msiche mkashiriki katika dhambi za nini? Sababu. Isimba yake. Lakini nyasaye ni uwobo anjani. Kusudi la Mungu ni kwamba watu wake waondoke ndani ya Babeli, watu wake wasije kushiriki dhambi ya Babeli, kwa sababu tulipata ya kwamba siku moja Babeli itafanya nini? Itaanguka. Nili tukiriri taraba wana wanyasaye. Na wewe nerete tutamekuruaralia, tuondoke ndani ya Babeli, tuingie katika ufalme wa Mungu. Leo hii, ningependelea sana, maana tusasoma, kitabu ni Mathayo 24 mstari wa 11. Tuangalie wimbi la manabii wa uongo. Aba bani baki abanonya sai wo bolimo ko sabatole uishie mara pachu. Mungu mtakatifu, tunasema ni asante kwa wema wako. Tunakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu tangia makambi haya yalipoanza hadi leo hii, tena siku ya tano ya makambi haya. Umetupea nafasi mfalme ili tusome na kuliangazia neno lako. Tuomba liwe na manufaa katika maisha yetu. Utufunulie na kutufunza kulingana na mapenzi yako. Tenda, maana wewe ni Mungu. Maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Amalika sege tabu ya 24 Matthew 24 verse 11. Kwa kikisi ilisema ya kwamba nganaende na baache ababani bobo limo bakolekie kabaronya sai na kama likalia teba panga ina abange na gokora kabaronya sai na kubasiria, yani maana watakucha manapi wa uongo
wadanganye wengi na kuwapoteza. Unajua, unaposoma kitabu ya Mathayo 24, ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anaelezea matukio ambayo yatafanyika kabla ya uchio wake mara ya pili. Anaonyesha kati ya dalili ambazo zitafanyika, zile ambazo zitatuonyesha ya kwamba siku tunazoishi ni mbaya, tujiandae kwa ajili ya uchio wake lini mara ya pili. Kati ya dalili zile, dalili moja ni kwamba watakuja manabii wa nini? Wa uongo. Mbachiche aba bani wobolimo bara abantu monene abange nakora kikaunya sae na kubasiria awa manabii wa uongo. Chana tulipokuwa tunaangalia Papeli, tulipata ya kwamba Papeli mafunzo yake ni ya uongo, mafunzo yake ni ya kudanganya, na the agents ambao wanatumika kuleta haya mafunzo ni manabii wa uongo, na kuna njia ambayo wanaitumia ili kufikia watu wa Mungu. Nabura akagere gabano nyasaye. Nabura akagere ngo muntu gagochicha asole kali kilo mogongali kirena na ki oyino mu bani bobolimo. Nabere yo. Ya ya. Haitafanyika hivyo. Hawatakuja kwetu kama wameandikwa ya kwamba hawa ni manabii wa uongo. Katika kitabu hicho hicho cha Mathayo, Mathayo 7:15, Yesu Kristo bado anatupea njia ambayo itatusaidia kuwatambua awa manabii wa uongo ambao wataingia katika kundi la wana wa Mungu na watawadanganya wengi na kuwafanya wafanya nini? Wapotee. 7:15 Mathayo. Mwerende na baba ni bobolimo. Abo bagocha semole. Bebo ete chingo bachechi ngondi. Na ime yabo igobale chiseze chiaki yaona nyasaye. Choro sana. Mchikinge na manabii wa uongo wanaokuja kati yenu wakiwa wamefaa nini? Wakiwa wamefaa nini? Ngozi ya kondoo, fasi la kondoo, lakini ndani yao ni umbwa, umbwa mwitu wakali wana wa Mungu. Toi wana ina. Kona bora akagere na naki, aba bani bobolimo, iko bagochicha, bebo ete yange likira aba bani baki. Bobolimo, but they camouflage themselves. Wanapokuja, wanaonekana ni kama maraika. Wanaonekana kweli huyu ni pastor. Wanaonekana kweli huyu ni church elder. Lakini ndani yao, ndani yao ni nini? Ni umbwa mwitu. Nia yao si ya kufanya nini? Si ya usima pali ni mauti. Nia yao ni kuwapotosha wengi. Nia yao si ya kuwaelekeza watu kuingia katika ufalme wa mbingu, bali ni kuwapotosha wapotee na nani? Na mwovu shetani. I want to give you an illustration from the Bible. Nataka nikupe mfano ndani ya Biblia jinsi ambavyo manabii wa uongo wanafanya kazi yao. I want us to go to the book of Jeremiah. Pale tutaangalia nabii wa ukweli wa Mungu ambaye ni Jeremiah, na pia tuangalie nabii mwingine ambaye aliingia na uchumbe kama ule wa Jeremiah, lakini akatafuta kuwapotosha wana wa Mungu na wafalme wa nchi ya Juda ya kwamba mambo ni mema, lakini Mungu alikuwa amenena kwa njia tofauti. Kitabu ni cha Jeremiah chapter 27. Jeremiah chapter 27 verse 2 inasemaje? 27 verse 2 of Jeremiah. Wasome wange mburangu uchira. Hili ndino neno la Mungu kwa mtumishi wake Jeremiah. Soma baba. Mungu anamwambia Jeremiah ya kwamba jitengenezeni vifungu, ujitengenezeni nira. Soma baba wangu.
Sikiza wana wa Mungu. Mungu anamwambia mtumishi wake Yeremia. Anamwambia jitengenezeni vifungu ama kamba. Uchitengeneze na nira. Yani kwa nchi nyingine anampea Yeremia uchumbe. Anamwambia enenda kwa mfalme wa Sidoni, endeni kwa mfalme wa Tiro, endeni kwa mfalme wa Amoni, enenda kwa mfalme wa Juda ambaye anaitwa nani? Sedekia. Umwambie ya kwamba, waambie hawa wafalme ya kwamba falme zao nimesiweka chini ya falme ya ufalme wa Babeli. Kwa maana ufalme wa Babeli kwa wakati ule ndio ulikuwa ufalme ambao ulikuwa unatawala dunia. Waza superpower. Na kwa sababu wana wa Juda walikuwa wamefanya, Wayahudi walikuwa wamefanya makosa mbele ya Mungu. Mungu akaamua ya kwamba hata ingawa hawa ni watoto wangu, nitawaacha chini ya mamlaka ya watu gani? Ya ufalme wa Babeli. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Mungu. Na Yeremia kwenda chini, ukinisomea fasi na inasemaje? Tubu atimo somia. 27 fasi na. Somea nini kisungu? Sasa Yeremia uchumbe wa Mungu, Yeremia anapoenda kwa mfalme wa Juda, anamwambia huu ndio uchumbe wa Mungu, hakuna kutoa, hakuna kufanya nini? Kuongeza. Alafu anamwambia kwenda chini ya kwamba msiwasikize manabii wenu. Igencherenenga nyasae na watu mbanio yoki wekene. Lakini Wayahudi pia walikuwa na manabii wao. Hebu ongea mama. Wara wachawi. Timo baisa kwa tegerera manganabo. Soma baba. Wale ambao watakuja wawambia kwamba ya kwamba amtaenda kumtumikia mfalme wa wapi? Wa Babeli. Iwa barabu nyasaye. Yeremia obotomu bwa nyasaye bwate baiga. Ekiagara lingana lya nyasaye na liye liye kene. Igate byo muruti Sedekia wa Bayuda iga. Oboruti bwa obwa Yuda nyasaye obobekirense yo muruti kyoyo wa Babylon. And is again giving them a warning. Anawaambia ya kwamba msiwasikize manabii wenu wa uongo. Msiwasikize wachawi ambao wako kati yenu. Msiwasikize wasomi ambao wako kati yenu ambao watakucha wakisema ya kwamba amtaenda kuwatumikia mfalme wa wapi? Wa Babeli. Ndio wana naona nyasa. So alikuwa anachua ya kwamba baada ya kupeana uchumbe wa Mungu ulio wa kweli, kuna wengine ambao watakucha nyuma yake ambao watakuwa na uchumbe wa kuwapotosha Wayahudi. Ndio wana naona nyasa. Ntoramo. Sasa sikiza. Ikuwa wana nyasa. Ukienda chapter 28 of Yeremia, verse 2 and 3. Unisomee pale. Tuangalie na pii wa uongo ambaye alikuja na uchumbe tofauti. Sikiza sasa. Omo vanio ndoko rukunga Sebanaya. Aga chicha. Erega kote vyo muruoti Sedekia iga. Huu ndio uchumbe wa nani? Wa Mungu. Iguwa varonya sana. Mubani buwa volimota liku uchaka tevina na ki. Oyonero uchumbe. Wasana aramanga naki asaitani. Naachijebo higo. Naachijebo higo. Ya. Ata yeye pia anakuja kwa china na nani? Na Mungu. Sikiza venya anasema. Huu ndio uchumbe wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu alimtuma kweli? Akumtuma. Mwenye alitumwa ni Yeremia. Na uchumbe wa kweli peke yake ulikuwa ni ule uchumbe wa Yeremia. Lakini sikiza venya anasema.
Soma baba. Iwa abana wa Nyasaye. Papron konyora ya bugo irie ebikorero bye nyumba yo monene yakorere keke ya iri robo oswa. Oise ko somi kitabu ya Jeremiah 27 verse 22. Kara soma aliyo igu. To compare those two informations. 27 verse 22. Uni uchumbe wa Mungu kupitia Jeremiah kwamba vile vyombo vya hekalu vitapelekwa wapi? Papeli, si ndio? Bire papron. Eh, bibero rochinga kichirijeje. Bigenda rada kobera o. Buike keroli tukolinda byanchere. Virusi we papron. Bire ntwara lia. Uo ni uchumbe wa nani? Uchumbe wa Mungu. Ya kwamba sile vyombo vya hekalu vitakwa papeli, vitakaa papeli mpaka ule wakati ambao Mungu atakubali ya kwamba vile vyombo vitolewe wapi? Papeli virudishwe wapi? Juda. Tunaelewana? Lakini nabii wa uongo anakuja ambaye anaitwa Sefanaya. Anakuja mbele ya mfalme Sedekia, anamwambia pali ngine ya uongo kuhusu vile vyombo vya hekalu. Anamwambia acha. Ndio hiyo 28 verse 2. Hebu soma pale sasa. Aya naramo nebwe miganda nyasaye bwa Israeli atebire. Huu ndio uchumbe ambao Mungu wa Waisraeli anafanya nini? Ananena. Na bunire likorogoto lyo muruoto wa Babeli. Ya kwamba nimefunja nira ya mfalme wa Babeli. Ekare miaka ibere taraera. Ya kwamba kabla miaka miwili ishe. Ninyira niegochaiga ebikorero byonsi bya nyumba ya monene. Nitarudisha ile vyombo yote ya hekalu la Mungu kutoka Babeli nirudishe wapi? Wacha. Tuwane na Nyasaye. Baada ya miaka ngapi? Baada ya miaka ngapi? Ebere. Lakini ule uchumbe wa kwanza ulikuwa unasemaje? Vyombo vitakaa Babeli mpaka Mungu mwenyewe afanye nini? Akubali ya kwamba vitolewe Babeli virudishwe wapi? Yeah. Lakini nabii wa uongo anakuja anamwambia Sedekia ya kwamba Sedekia usikuwe na wasiwasi. Sedekia kuwa na amani. Maana kabla ya miaka mbili, Mungu wa mbinguni amesema ya kwamba vyombo vitafanya nini? Vitarudi kutoka wapi? Kutoka Babeli. Ilikuwa neno la Mungu. Na Yeremia alikuwa amemwambia Sedekia ya kwamba, Sedekia sikiza, huu ndio uchumbe wa Mungu. Naamini huu uchumbe peke yake. Maana umetoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe. Na akampea onyo akamwambia ya kwamba Sedekia usisikize uchumbe wa manabii wa uongo kama Sefanaya. Usisikize uchumbe wa manabii wa uongo wachawi, wa manabii wa uongo wasomi, wa manabii wa uongo watu ambao wanajidai ya kwamba wanafanya nini? Wanachua watu ambao watakuja wakuambie kuna amani na kumbe amani haifanyi nini? Haipo. Lakini Sedekia akayaamini mambo ya yule nabii wa uongo Sefanaya. Wacha nikwambie mpendwa ya kwamba ukiendelea kusoma katika hicho kitabu cha Yeremia, unapata ya kwamba Yeremia ambaye alikuwa analeta uchumbe wa kweli, aliteswa kwa sababu ya uchumbe wa kweli. Alifungwa ndani ya chera kwa sababu ya ukweli. Watu walifunga masikio yao kusikiza ule uchumbe wa kweli. Lakini ule uchumbe ndio ulikuwa wa muhimu katika maisha ya watu wa Juda. Tuiwane na unanya saa. Wakanga kuiwa kile keke. Na baada ya siku kadhaa, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linasema ya kwamba rasmi Juda itakuwa chini ya mamlaka ya Babeli. Lile ambalo lilifanyika ni kwamba mchi wa Juda ulitekwa na Wababeli kweli kupitia kwa mfalme Nebukadnesa, wakabogoli wa bakairu aralia oboswa tuiwane na unanya saa. Lakini Nyasaye gatebeteiga. Muise koiwera. Mukisikiza neno langu. Muise koiwera. Muanche musalende. Michando tego kora kieke.
kubanyora lakini bagakonye chingoro tuibone na nyasaye wika ubutuko bolia ekero paperi yache tegokora kireke kuira bayuto boswa tuibone na nyasaye umate kibakora there they came bakamubwato mugambise dekaya bagaita abana bae bagaita abobisa bae bali bakora kumateya mangana mbiyale wale kumoro kibuni enserubia, walikuwa wanamwambia ya kwamba, Juda ni taifa la Mungu, Mungu hawezi kubali liende chini ya mamlaka ya Wababeli, wanamwambia kuna amani, hao watu wakafanya nini? Wakauawa. Tuiwane naone ya saa, malikuwa kwa ntinga Sedekia mwenyewe, alitopolewa macho, akapebu akapelekwa wapi? Akapebu akapelekwa Babeli, akiwa ametopolewa nini? Macho. Tuiwane. Lakini uchumbe wa Mungu ulikuwa straightforward. Ulikuwa unasema ya kwamba msisikize akina nani? Manabii wa uongo kwa sababu walikuwa wanachoya kwamba kuna watu ambao wanatoka nyuma na uchumbe ambao si wa kweli. Wadanganye watu wangu. Wadanganye watu ya kwamba kuna amani. Wadanganye watu ya kwamba mambo iko sawa. Kumbe mambo imefanya nini? Imeharibika. Tuko na onyo sana. So the children of Judah insisted to annex them mpaka ule wakati ambapo Juda ilikuja kufanya nini? Kupepa kupeleka kwa mateka. Iwa. Sebanaya kako tebia. Sedekianga. Within less than 2 years. Ebyombo vyakoro kieke. Lakini yuso swami kitabu ya chere mayo kwa nyoranga. Umuro vilio nyasae. Nolinge ebyombo viri. Na wa Yuda. Iko wale kovera. Papeli emiaka 70 years. Lakini huyu nabii wa uongo amepunguza mpaka amekuja wapi? Less than 2 years. Tuiwane. Kwa hivyo tabia ya manabii wa uongo ni watu ambao wanaubadilisha ukweli, wanatuonyesha chinzi ambavyo mambo iko sawa, kumbe mambo imefanya nini? Imeharibika. Wakati Biblia inasema hivi na wao wanageuza wanasema hivi. Wakati wa upili wa kweli, wakati manabii wa ukweli wanaposimama mbele ya watu wa Mungu na kuupili ukweli, wao wanatoka nyuma na kuubadilisha ule ukweli na wanaambia watu ya kwamba mambo ni salama, kumbe mambo imefanya nini? Imeharibika. Tuiwane na onyo sana. That's why Jesus Christ is giving a warning. Anaambia watu wake ya kwamba jiadhalini sana, maana siku ya mwisho, siku za mwisho manabii wa uongo watafanya nini? Watakuja. Ikiagarawa wanibu walimomba kwa lekika urunye sae. Mba chichi, ando toro kinga 7 verse 15 on Matthew. Na kiturava manye, tutawachua kwa matunda yao. Tuba manye, asikie kawarunye sae. Ama amabo. Mungu ametupea uweza wana Mungu. Uweza wa kuangalia ya kwamba ndio nabii amekuja, ndio pastor amekuja, ndio churchilda anakuja, ametupea uwezo wa kuangalia uchumbe wa huyu pastor, wa kuangalia uchumbe wa huyu churchilda, wa kuambia kuangalia uchumbe wa huyu nabii. Kuna uwezo tumepewa ndani ya Biblia, maana tutawapima kutumia nini? Biblia yenyewe, kwa maana Biblia ndio ukweli. Kama huyu mtu aenendi kulingana na neno la Mungu chizi ambavyo limeandikwa ndani ya Biblia, huyo ni nabii wa nini? Wa uongo. Maandiko yalisemaje? Watawadanganya wengi kufanya nini? Wapotee. Yango na avoli swali. Abako ngainu mbali wale isikoboka. Abako ngainu mbali wale isikoboka awaronye sai. Ngobara kabali kanisa mba banga inwe. Eh? Oh. Aba baniaba. Gono ni kanisa yegi Adventist na wago toka. Tuiwana. Gono ni kanisa yegi Adventist na wago kara kiege. Yangu na aboli ni Cheremaya. Aba Yuda mpanto kibaleng. Walikuwa ni taifa teule la nani? Na Mungu. Wa Adventista ni watu gani? Ni watu wateule wa nani? Kanisa takatifu la nani? La Mungu. Kwa hivyo hakuna tofauti kati ya Adventista na and the Jews. Tunaelewana?
Nabii ambaye, nabii Yeremia alitoka wapi? Ni Myahudi, si ndio? Nabii Zebania ni nani? Alitoka nje. Isikaruweza. Pia na yeye ni Myahudi. Omu Adventista nabe. Omu baniwo bolimo. Ngwanu mu Adventista nabo mu baliwo bolimo. Eh abana nyasaye. Eise kobanga. Eh this is a pastor. Lakini amangana aye. Kali koroka nango gendale kolengana na malika wa nyasaye. Yatana nenere ikiagero irumu wanio kyoko hubulimo amalikate wanana ki mtawachua kupitia kwa yale matunda ambayo wamefanya nini wako nayo wanayatoa tu wale na onyesha. Let me give you an example. I'm a pastor. Today I'm standing before you. Ninahubiri neno la Mungu, niwaambie ya kwamba wana wa Mungu acha usinzi, si ndio? Eh, lakini kesho kutwa ukitembea ugembo upate ya kwamba pastor ndio alikuwa na mwanamke kwenda kwa club. Lakini ndio yule pastor ambaye alikuwa anasema nini? Wana wa Mungu acha nini? Acha usinzi. Sasa huyu ni pastor wa kweli ama ni nabii wa uongo? Ni nabii wa uongo kwa sababu matunda yake sio yale ambaye alikuwa anayongea. Maana anahubiri maji, yeye anageuka anakunywa divai, si ndio? Ama anahubiri divai, anageuka anafanya nini? Anakunywa maji. Na kige kogera tubwenere to take care abano nyasaye, because these things are happening now even in the Seventh Day Adventist Church. Not every pastor is a pastor. Not every church elder is a church elder. Not every deacon is a deacon. Be warned, people of God, don't be warned. Igwa abano nyasaye tarikero murandi oro murandia tarikero mo pastor ole kieke homo pastor ngana bo mama mo manyase kieke asama mabo onyama ma ye tali ayeke bonyasaye. That is a false prophet. Huyo ni nabii wa uongo. Tui wane na onyasaye gonda tengo Rusia se Rusia alia ngakia teba. Yate ya wanenge saulia tumukuru nyanjwa. Uinumu baniwe kene. Na yate ya wana wanenge saa. Yate ya wanenge saulia aru atambe kuru sambia. Uyo, numu baniwe kene. Yate ya waiga wanenge saa. Na bumba manye, wetirase keke. Amamo. It is time that you need to study your pastors. It is time that you need to study your preachers. It is time, members, you need to study the other church members you are sitting with. Don't think that every producer and state can say, some of these people you are seeing have just come to twist us from the truth. Because there are some messages. Even in the Seventh Day Adventist Church, chire chobo limo, wanawanyasai, chiagari tuachira alia, asobo simu. Let me open your eyes a bit. No matter how you go in the Seventh Day Adventist, we have pastors. Babu ati ba komo ni ba kusiara iga ba seli kieke. Ba seli meka madam koi gura. Na bara manje ni tau ni amen. No matter ngambaro. Tui wani alo nyasa. No matter ngambaro wale babu ati anointing oi. Matter kambi na abasa about a month ago. Let me tell you. Tui wani. Is our pastor, the Seventh Day Adventist Church. Ari no monyo ye, agati abatutara cha kaipade ya matanga, katura aseli kie kawani nyasa. Katura aseli ye vire chaka sokyo monyo ye kuru waralia. Kuru mobu kaka siyara, lakini kako siyara iga. Kasi aliru munga kondo monyo maiso. Tui wane na wane nyasa. Kine kege ntongo bategie ke, because nona alenga manta goika. Tui wane. And good luck, you Murandi, you know what I'm saying? Nimo manyete, you want it? It's a colleague. You want to carvalho on the young man, you think what is surprising, huh? If you animate the ching and the jiji on your side. Chia, yeah. What on your side? Nanavacha, when you want an anarchy? Bobo, limo, niayao, ni kutuerekez and dani anini, ya giza. Do you want it on your side? I'm making ya when I yege papel. Some of them have evil intentions.
abandi bakanire kibesa bagotebe unga kora keke genda ikanise lige koroka nige kagetenga ne materi ngana go and twist them lakini nakitora abamonya abaronya sa we must be people students lazima tobe abasomi baki be bibilia nakiura akoro manyanga uchumbe yale atamulisha tilingia onye turasoma kieke e bibilia lazima usome bibilia kwanza ekero wasomire bibilia omuntu oyogago chabana boko manyanga omuntu yaye kidoctrine echi akolete chinjiri supported na kieke na maliko kago teba igana yakwa muteyaya ekolete kieke anunya sai eriga lakimono padrak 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 ya anunya sai maliko kago ntebi gase kitabu ya Timoteo the book of Timothy second Timothy chapter 4 verse 3 padrak amaliko gakongoro kinga chinga kichomo elio pono libaga aba bani abo bolimo bago chaboka maliko gakatebana na kinsomerai Ninga kineche. Ekera bantu barango kuorokereria kuobugima. Wakya baronya sae. Kuobugima. Nasoko gania kwabo kobe. Benyorere aborokia abange nana kya baronya sae. Egima mono. Benyorere ababani obolimo. Abange nana ki mono baronya sae I'm standing before you today bagatebyo nyendiri chinga kinchire abarandi bekene bankirwe it is now watu hawapendi kuambiwa ukweli watu hawapendi kuambiwa neno la Mungu chinzi lilivyo watu hawapendi mtu ambaye anawaelekeza ndani ya maandiko chinzi yalivyo batageti even in this church Nani nuna mwisa nanzite. Baile bobega. Nzo wakako chiavu. Iki anabate vye kene mokuru wa mwote yu mwulisi anga. Mwaro na inu wabarani mwokora kieke. Mwokore. Nota iti wabarani wako na kutora chingora. Talibo. Iki agera wako basali yu mwole mboli mwokore te kieke. Mwumenyele tawano wanya saa. You will not like them. And because you do not like them, mweli geli keke, mweli geli abalimu, aborokia, balibako genda, kole ngana, no wanja koro kyoko, kwabo. So you want to know your son? You can't have a tell you. Let me give you an example. Just recently, some like 6 months ago, in my own home church, kito isa ranstega, Murandio yomaga achana no murandio byamanya igaja bale ne district past kaja hukumi ngaga kone noyo nero ikira because ni maitena kya go pare we want it nande kani tara change kaja so ikanisa imeiga murandi ga gote bakara to ali baga mura baga nimbara ba gwete ba kwana kanisa kite bara akora gege bara to kwania kai guli baga Within a minute, he kanisa ya kendeze te, ganyora bantu bakorere kieke. Ikia kare ya mangana akore kieke. Kari yoko imo kababa. Waro na eno ibu ege gatora ira akore kieke. Ya yoko rumu unto akore kieke. Uchira. Tui wane. Within a minute, oso mireke bungo, obate viribuna buwa toko buwa. Uoko sabera baroki. Wiwane na wanyo sae. Akabatevi wano mune crusade na aruwe tebu wango higa. Esigitu atuara na baro kiyoroni gire na naki. Enene. Crusade kujiswa wu murandi yoli. Kumasi na baro kiyoroni na wangu murandi. Aigwe. Mbaka nere igari na kamurakande. Awa wala kiege. Oyomo na atoli no yo. Wana na mwale tire. Toi wane na wane yesai. Akamako wate ya wangi na wa iwa.
onye go chandire no morogi manyange solution ya kore kieke ya chile tiwane na onye sa one kiaro to bugade chiteka chinke gonda ten koro go sabana ino onye barogi ba kono go tuomera onye mwana oge bita bia bi kono go sira sira onye mangana kite ga kono go kole kana inta ke ten koro go sabana ye taike ya mo iga ngole kieke ngende pono nye koro montaine yo njugo jararia njugo chabusia ekanise gatigara ana bangino go kwana ekanise gakora kieka bonya sai ekaimo kayonsi asingi saranste patri tuke ringi saranste no mwanjiona ngaganya imoke agora kie aka ngo kora go sega aganyete no mongaini akale anona maete mo mokungoli no mongaini akale agora ngana nje ka muire maguru akora ansoma tuiwane akanya watini koimo kana ata kala dikieke ikanise ngi mani nje nera tu atigale tu saranste motuba ka mama na akala dikieke na jiete Wati manje ti barengere ti ngomongino yo cha bana batigara maya okora nga bana bakale ko mutumira haribo lakini musacho uri agatangasa iga onye komate no morogiure to baisa go chararia busia tu iwane na onye sai lakini e kanise kaimo kayonsi e kagenda ngatigara no morolio no mwanji ari ngitingo manga kiba atorengere tire na bora nyore barengere tingo no morogi okora kieke ikyagara gate banga kingo saba kingo saba omorogi toko twara mani garalia ekara korogo saba kwa yenge nganya ole kanisa yonzi ni ntakatifu kyagara mundu tagweti mundu takweti gonga manya morogi takore de kieke kale ngonge kiriria mangana aya Jingo iga kango bolio mongina ngakai. Ngo tuwo meruo leo ngora ranga timanyeti. Mongina kako ndevi na inche nara gingo tigara. Ngo barunda kwa kieke. Amorogi. Ngaya kiri ya mangana ayo. Aka kora buna ako soka iga. Iba kote yumo pasta nga. Onyo moke ni naro kwa toletera. Next. Noro liyoyo. No iyo to toletera moke ni yondo taro liyoyo. Oyo tuwane na onya sa na kya marikali ateba mbili gelie wali bako kora kieke bako bagokya lakini igwa wano nya sa wanda aba chete mutu aba nyakamba lengo aba ibimba lengo aba unereria mba lengo bono ligereria wano nya sa aba nyakaba kaimoka na aba ibi na aba bugati bire chawa bakagenda kusabira barogi Iki agaro barogi buoka na bukieka abanya sai. Manapi wa nini wa uongo abanya sai nya sai tange timorogi nya sai tatage timorogi akwe nya sai gatage timorogi anyoro gotoreka kwaririeri wa kale na kale. Wa mae to pray for a witch. Akore kieka abanya sai akwe nya sai rega goteba bonsi bacharalia asoko toreka. Na ni kigioka nge gokoro kingo muntu tabuga ti direction ya abanya sai. Tako koro kiki yuka cha solitari. Joma adina letiko kira. Yuwa wano nye saa. Matuka kaira like 3 months hivi waka angali waka andandi. Karandi waka angakire point hivi. Kahuli ya wano nye saa murachi ya seru. Wano kinero watikiro kwa dume. Kabatanu kifobe sana. Kano nako uruku rande na agenda. Andai, ane ngara wakani na lisi ya saya achache tega ngara wakani na siyasi echi na chila chumwa warage. Wiki yunga kambu kusendi na kambu. Nga pastu ino buwana mkula wakarage. Woko mkwani. Paka wano buwana kuna kumkwani bole. Nakira asima mutangaze Kristo. Toi wane na wane nya saa. Nga nabacha wawani waki. Wobo limo. Nga kinu ene nchiri ya wano nya saa. The gospel has been twisted. Na baba randi bigi adventista bakarandiri galero marandi aya yuwa baranya sai lero mate mate tubu ate bakabarandi get specific anya na matanga na aro murandi get bua matanga tuone eto murandi ko changa musoma ko changa musakie matanga wa maya lakini nto ko manyanga eline chance ngi abana tubu ata baranya sai yo ko muimo kelinya sai aralia
igoro moto letero murande mokende so mata ai kwal ko mayango yo mokende so ngola tale ngaba ndase Kristo kango ngwamore e kyagere tutaita bakoletira wale ambao wanatuambia kuna amani na kumbe hakuna nini kuna amani bali bakorandie nchiri gotofit bali bango chapato teya wana nyasaye amangana ngokorali keke ko bali buya igorwarete nyasaye ngokorali keke koko bweni ale bintu mbibere iwa bona nyasaye wanja kwa nyasaye karo koko kore kango lina na ki ekaro urwarete itokwe osokale kile osoye moyo yuta getoli gere linge seme ya morenga nyasaye ere gata getena na ki nyo wanja kwa yakole ngukuole ngokorali keke you die Wana kale boli ngaba ngina amwa beri kanisa. Just ask yourself. Kaye nchiri ye kena ya akora kie kaona nyasaye. Ya cheto kogokera comedy. Yani umuntu tabu ati point ya gote bibantu. Gazi yo muntu. Just imagine umate ni kwana nara 10. Mondo tara some kebungo none kebunge kamono ilingana ndiria nyasaye taraba tenwe ne elimo lakini awe den haleluya omanya koigole gotio minyokomo kutano minyokomo hoika moino hoira naiga nando ikagatio bateya wale ya haleluya the seventh day advent church today ayi ngokole kanalo sali ngokole kanalo Kaye kereche kiki akora kika wana nyasaye kia rua. I went to a church. Mupasa kutamakuruwe kanisa imoga anda kusonja. Awa siriki kuruwe tiriso watayi. Wana wana nyasaye taite kuhuma watayi amen. Kuruwe tiriso iziko. Kaye kereche kia rua wana nyasaye. Where does a start come from? Kaye kia rua. Lakini ikionge kwa toro kia. Nana watoko soka tuwa zenga. Onye mupasa tolero. Onye ndiria. Onye litukondira ara. Ndiria ndiriyeli. Dero. Kominyoka. Lakini yo gote bingo bonyaka no bobe oita kore tikeke oino bwana boku mokwani beli geli aborokya lakini Yesu ga gote baiga mbache aba bani baki bobolimo bara banke na bakora kye ka nyasaye kama kuna wakati ambapo neno la Mungu limechezewa ni wakati huu kama kuna wakati manabii wa uongo wengi wamekucha ni wakati gani ni wakati huu bana wa nyasaye tinkolema kogotebie kene ngango siratole ekiagera alitogokora tari komo gwakinguyo nyasaye toliye kene ne kene ke nyasaye gakore kika uri nyasaye geto sibole only the truth will set us free kene giu igone uri nyasaye lakini abateli tugete chusinga bange na baigwa madra banene murabande kanisa aga gutubwa chusi tuaje njiri mwale gotorande tera yeto kore ye kike torochi tuwana ine ya onchole irie na tu abera masabi wana wanya sana what are we teaching our children na kile tu ateba ngati akora kuigora maino ko chigoronga pastor pastor friend pastor friend pastor friend na kiale uja kwa buyo igora maino ayo tebera na ki Yesu Yesu ku wana wanya sana ngoyo If anybody comes, utari kumurari Yesu bunare, tamakuru wa so yo, ekiagero inomo banyo ki, wobo limo. Koja kaya kambi bune, yuna moku na usima ilikuru wabu, nangu kura sande inga, nana wangina watatu kujimuna. Tui wana ina wangina. Ekiagero moku na koseka ofi, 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 ofi. Mwa sekera waka wako la dikie. Atari kwa sekero. That's the truth. Wana wanya sai, wanta yeteko kora hiyo. Kitabu kia wa Thessaloniki. First Thessalonians, 5 verse 3. Wanta yeteko kora hiyo, inasema aje. First Thessalonians, 5 verse 3. So, mera hiyo. Inasema aje. So, mabu wango chinza chachiri. Ah. Soma na nao. Hey, baba soma. Eke raba antubago teba. Ntule no morembe no botoereru.
na liyogo sare kago kora kie kawa na yasae goko bachira goko bachira nchira ki moboso kano yansa ome bujaneli kondeli oma baba Ekera abantu bagoteba. Ntore no murembe no botoereru. Eri nalio gusareka guko bakira mu basukano. Ndio nalio gusareka guko bakirana na kyabano nyasae. Mu basukano ritwagorire, ritwaretire aba bani bo bolimo. Bakubana gochase tuli bakuna gutotebinga. Omurembe. Kanisa mbuyere, bona litu ikire, bona toli kasi nalimu aveire. Talibo, pangi na hawa, yona nalimu akonele kieke, mua aveire, bona Adventist meni yoko ranga nalimu avokire. Ndiyo wana ine, lakini noko bapambasa, pambasa kidogo, igeta, obatogia, usangirile sadako akonele kieke. Wasi mbubu getu nalu tanka usangirile, jiba sasi ina nalu usangirile. Ye? Pangi na hawa muraba ya saa. Montoko choba totereria mako baikia segete obako moronga pa ekiagro babekire mabuko omanya ko bamabira gete mako baro kibuna chande gete unaka bataka muchando gete ko borwairika wate anga gakyo murandi yo turandiri buyaiga mutare korra kenda agubalisi bali mbaruchiga Wato mo mengno ya mata iya balisi bali bai gora mai sa bakonyo mo murande taliwa. Balisi roleke mo asangere liyo monto beka jiba sa kora kie. Oke na kia gere ne business ya na ba kora kie ge na ba kora ge. Tui wana wanya sa. Rakini kia mo achi bese no ko bara liyo morem. Rakini e kera ko na kora liyo morem boyo. Ogo sira ogo sareka igo go chicha mo boso kanabuna kibaba. Uno boro woko bina tu igwane na boronya sa otira pagi na mu abinet sana boro jetingo nyara ko ere sai murato ere yenda karo ki omanye tengelinga goko bangere ya tari ko banga pasta Teri kubanga. Kuboka kwa rosia karungoli kau ya talo. Wate wanga tiganga ndeko chialia. Da siora kancha wakali talo. Wai korori yowe kumbire iga kwa ngusira kama kwa yunga pa. Ya ngocha. Ya ngocha. Ya ngocha. Ya ngocha chani iga ya ngocha chani. Ubo soku wazibi wakura kiege. Buwa era. Bono lirituro chaye gwakagire tenga no bwato murembe ngo gandorora encha guyao kani murembe tokore tikiyo tikiyo kani gatungu kali mengo kora kiege kebambire talibo warwanya sawo gusareka kuwense kwebambire gusareka kuwense ko kora tikiyo kano yasai ninchira gusareka kugogo chichago gogo chichimo busukana kana gwetera line nchiri ngusu abanonya sawo Seko tengi nsengo chiera kwa wabu ya gonda konga ine. I'll be telling you right. I'll be telling you and not be telling you the truth. Seko tengi mambine chewe wabu ya. Gonda konga ina wano nyasa. Ama tuko togo suka kuchivosio gara mawe kia gara na wama rika koro kia. Pono expectinche ya gara toseke ya. Hira wena kutubelele kuchasobu siru wano nyasa. Ikiagara kimubusukano omweli wenze ngokorori kikaurunya sae kuchuli ikiagara kimubusukano amakweli ago ngokorari kikaurunya sae guchare okwe utara unchoka omubwedere ngoyo nyasae bana wanya sae iwa asaba ntobanga bunawo tokore kikaurunya sae tutame kuru asibale ikiagara bire chaga aligetie bari bakuriyo gotore kabasirie ekinagya chakirego oro nakintwe torate nene agamya sae Bye.
kokodera na kintwe torate nene tunagusuka wacha busio itu koli nene wotorato ketwa reme irwe gose vive viati nyewe na kintetorate nene ritu kori liari nene wotorato ketwa reme se vive viati nyewe waronya sai wasai bari tokore bwango iza kiachire ne mburango twere itokona busuka gocha busya ndokora sakurangira nabarangi nima tenga gati aito gantu bwate abantu batarabatiso lakini liyo gieri unaliko na gocha baronya sai no gutuinyuria tokore gitambo kiruna ngu akibona muamberale kai gomo kolera sabana abun saul na vera ave abano nyasaye kuana konyore batiso anda akogusaba turakore no kwinginjo asuma bwa ucinga kunyi basaye murango ire na muri school. You know there are various challenges we face even in schools lakini akara kwa bekiro mu bwa gasi nyasaye nyasaye na bwa tenjera yo akora kike yuko gitera na arega tia itoga otana konyore batiso na bera be no mungi nura kwana konyore batiso kwana wanya sae come to Jesus Christ tokoro gusaba naye gusaba kuno kwenge njo sana nyasaye okonya kugitire ekera kwaligania abana ba yasu gutule kana ayo kole kika wanya sae ngakimwa kirai nera be kika wanya sae yomo unde na aroga tia ito wocho wocho busia tokoro gusaba wasae wali is there hand body atia ito tana kwa yole batiso. You come forward, you pray together. Anyone? Toko ateli baga kero toko tero kwa tero. Ita. Tera. Ita ya siewo tambe na toso e visie. Masa seo mosa rawam wanchani wo motoliam hoa mavera amange heyeita hekyo yase inche zoe hege itagia sie heke ni yogia sie wangji nava toli Omokenom monenevom nakera egesaku hoamavera amangem hegeita ekyo yasi inche zoe zoe ege tagiasi wana wanya sae let me tell you one thing kusa batole tingora chinsa chini lakini iwa nulega tiango wana kwenye ole batiso tuwarandiria saa nyingi sana we have seen the experience ndaga niandake na kore taga uvuge ngango koko sana nje tia koko sara kini koraiga make a decision and come to Jesus Christ ekarojinga kichikole de kie kaone sai
Chire, do you want to? When still there is time, come to Jesus Christ. Make yourself safe in the hands of Jesus Christ. Do you want to? Tiakona kongu samayega. That step, eye moko make, which mayega wano nyasaye, vire chaga konye mori tupurae, ya waji step, which nyinga wachiara liya. That one step will come make you just a crystal. Jesus Christ is there for you. You are going to sort it. Come to me. Do you want to know what I'm saying? Our youth is not a joke. No matter what you're about, so come to Jesus Christ. Is there anyone? No. Is there anyone? No. What's about you? Tatanya saa ilietali ya oliva kwembu ya muna suvi ya ba. Tunasema ni asante mfalme kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunasema pia ni asante kwa ajili ya uchumbe ambao tumepokea kutoka kwako mchana wale. Asante kwa onyo ambaro tumetoa katika maandiko mfalme. Maana ulinena mapema mfalme ya kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku ambazo ni siku na shida kubwa. Maana hata manabii wa uongo watakuja kupotosha wengi kutoka katika kweli, kutuonyesha ya kwamba dunia iko na amani na kumbe hakuna amani. Mfalme, unapopaliki watoto wako duniani, kumbuka kichichi hiki mfalme. Kumbuka Elia hii pia na ukumbuke kanisa lako katika mahali hapa. Wana wako wamekusanyika hapa siku ya leo kwa ajili ya neno lako. Naamini ya kwamba neno hilo wamelipokea chinzi ambavyo ilikuwa makusudi yako. Naamini ya kwamba kama kuna yule ambaye labda shetani anamtumia kwa njia hii ama ile kupotosha wengi kutoka katika kweli wako mfalme, naamini ya kwamba utamrekebisha kupitia kwa jina lako. Asante maana mfalme, kuna muujiza ambao umeuandaa kwa ajili ya kanisa hili. Ninachua ya kwamba mara hapa mfalme, wana wako wanateseka kwa njia hii ama ingine. Ninachua ya kwamba shetani anatafuta njia ya kuwapotosha hapa na pale mfalme. Najua ya kwamba katika kuabudu kwao hakuna amani hata kidogo. Mungu wetu, naomba ya kwamba utende mchiza mara hapa kupitia kwa jina lako kuu mfalme. Ni mpaka lini wana wako watateseka chini? Ni mpaka lini machozi mfalme yatamwagika mara hapa? Until when, Lord? Naelewa ya kwamba kwa miaka karibu mitano mfalme, ya kwamba kuna shida mara hapa. Tenda maana we ni Mungu. Najua ya kwamba wamekuja kwako kwa maombi, lakini bado labda hawachaona chipu. Tenda maana we ni Mungu. Mbele ya kanisa lako kuna wana wako wamekuja mfalme. Wamesema ya kwamba dunia haina mema. Ombi lao ni kwamba mfalme, waishi ndani yako. Maisha yao mfalme yatawale. Wasaidie hadi siku ile watakapoingia katika upatizo maana wa Mungu. Wasingire kwa damu yako mfalme. Wasaidie wakatae dhambi. Wakuchague mfalme, uwe ni wao, uwe wao katika maisha yao. Mungu wetu, tenda maana wa Mungu. Hata tunapoingia katika sabato yako njema mfalme, tuomba mparaka yako idumu ndani yetu. Maana wewe ni Mungu na Papa yetu. Meomba katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Mesisi Pathfinders, Mesisi Pathfinders wa chokuwa wimbo.
Okay, Mrs. Kegan Retago Chiandago, just a hotera, Nabotogo Cora, Toko de Chiri Gurita Caisano, Tonio Lelanchi, Pathfinder, Mogende Rene program, you know, Mbaka Chinsecoera. Waifo, Tukimarisa, Tunaenda Kwa Soko, Kidogo, Kwa Isadake Riembese, Toko Cora Iga, Tonio Lelanchi, Pathfinder, Avasai, Mogende Namatera, Mbaka Chinga Kitogo Play Krugaiga. Yotu wabasa wa irama ya kiendera konyo rogo tera wapati faina. Thank you. Adi iko wapati finders. Ponsi nchugocha. Iko waba. Wana nechinga kichyo koreta esada kiri embestuwa reta irinde tuje saberega ndangiri pasta yotoa program achagocha na varivare te esada kembese nyamua reta mocha esaberue inde turuo toge inde lunch tutigere Pathfinder lunch ya koera bakore program yabo na abasai igo narangiri pasta. Nabari bari testa taka ya mbese njua. Nye kuware testa taka ya mbese njua. Nabari bari goro bari testa taka ya mbese wacha. Inde pasta korogo saba. Inde to. Toke ndiye nseme iguangu. Kamura anche mura gane ni chingaki. Nye kuware testa taka ya mbese igoro. Narero njua. Pasta nko korogo saba. Irie raya narero. Nero to nye korere ugo saba. Inde tukore. Nye kuware testa taka ya mbese kurugoro. Narero njua. Yoko rawantumbo yoko rawara tesara kambisi. Onye kuware tesara kambisi. Na ya tuwate biocha. Toko rugu saba. Toko ta jabu angore ni yoko tesara kambisi. Zono tama etiko gena. Amitabantu banyasa eh imwe manyeti kuna mwara tatakende yesterday ni kwara tu muongo kareta ritoke kareta musi kareta ngoko kareta kiri kwara tete iye kuru kwesta dake mbese inchugaiga bas abana bua korra pasta base ni tu aso korete sadake mbese na inche noonde abogon sabere kya na inche nare tete sadake mbese yesterday. Yona wali bon sware tete bata ba chire ku chiruguru asenda gere krosugu na batuko ba inyora na batu basabere muri sinaro jenare tete bako bunyansi bwens lakini gagenda aseringana lya makweri ale se familia go bemono sana nkonya ange sadake limbe seri mwina ali chikocha. Pia mono sana, winde mpire tuwa honeti igoro. Ewa kero kendo ono yo tika lete. Tika ngu ture chinsa kusi chinga kicheita soko saba. Kere tuwa korogo saba. Ntokole na yere vosia singi nchugo kora. Tusabe. Tato ito umiambu ya mono asingi nchubi ya buwao. Kwa hiri liba gali nina kuwetra asomo sombo wakwana na nitu asomo kasoyo. Yemana asenge ncho yaba bonse bale bosia wetra so kwa makume gendo yabo paro chengambia kola yate sadaka asenchira
yebi maribi kwa mugondo eliko kwakirambe mona asinja manne kwa bakoreire bono mochanu ekyoni ekyoro karalinga karato kurwa tali gogo to kurwe garoto sisenie kolende to kurwe gara watie gero to sisenia bemona asinge nche bisho ogasene go to abuna bana bawo twasabire nga ase migondo nonya na batabwati ekarato bwate gwakwo konne gwenchara more especially ase se yaito. Please, Lord, we ask that you provide for those who don't have. Eliwetera so byabwao okwama kwao kwemegondo kobe okwengenchenene na twensi aso bwamo twegelenjera twanda okurwera na gwakirambya manasenjo gwatokolaira manene. Byabwao bagandira koba mona intwe. Sese ni bonsia ekereba kosoka na kosoa. Bless their families, bless their children, bless everybody in according to thy will. For this is our humble prayer. We pray in Jesus' name. Bemona san. Bono. Mwanyanya sadaka nga yari. Oh, bemona san. Ikombwante jere ngao. Nta the willing buyers. Nimbwate willing seller. Mwanyi kweka songe. Imbuate oyo le tiyara koonia. Wanonta ete balibali tiyara kukora. Chukocha. Angasa ikuli motaraj. Nima adena remo ganyu. George. Yamano. Nobody willing buyers. Mauritians, what are you? Goma itu nautui kabu, oyo tak kita oi. Dulu kau kan dance ya bu.
Okay, kau marumus. Aha. Tokor roka tu sabe. Kenda harimu likiru. Wana tika wana tu sabe, ekaro bakulika. Kusabatule. Kumu anchuwa na ande nsayabe, na tuachira asubu sibu hao, tokoro sa waka ngambi ya mono. Usibu ito ntuwa wadi sadake mbese, iya oniwe, ni sadaka niti karasi njoo kwa limirimu ya seka nisa ya inchono. Wana tuwasabi ringa, eko limirimu kwa renganu wancha kuwa hao, Oseni bonsi asera etra maboka basi dela Kristo mboli. Mbia mono pasta. Ona abasa etima iti use meleta lunch. Tumemalisa. Tunataka kuenda for lunch. Then we come back. Bari bago toa tayari shira emiro berio erinde bari fainda nchua motore tere ogotera okomo ekero bako rete indagra kubori bari fainda nchua mwere toko tera kundi Barimu yang korra banyak gitari, no barimu inai. Eki ana arapat pa inda teri ready, ikonga. What vendors? Service to all.
Ukingoni mwa Yordani nita angkulia ikongesulka. Ukingoni mwa Yordani nina angalia barang zuri ya Kanani nina yotamani tutaka pamoja na Yesu katika bwani yenye raha raha tutaimba wimbo wa msana kondo milele hata milele. Jua utawala ufukuza giza tutaka na Yesu katika bwani yenye raha raha tutaimba wimbo wa msana kondo milele hata milele. Tuendelee. Nitabafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumona uso tutaka pamoja na Yesu katika bwani yenye raha raha tutaimba wimbo wa msana kondo milele hata milele. Ni sa sa ba ne na
Amanana randi wa sasa si
moko batebe amina sana nyasaba banze seneri bono chinsa chekire ne chiaranch taite kono ora machake before chikwa chitarage ndera gotera otware koiro ebirenge ya soko saba to amina tuombe our gracious father what in venue any baba yetu sine watoto wetu kwa jioni ya leo umetuneemesha tumefika mungu wangu angalia umetusaidia tangu asubuhi mpaka hizi saa mungu wangu angalia chakula ambacho kimeletwa mbele yako kisaidie kiwe cha manufaa katika mili yetu mungu wangu mungu wangu angalia hii siku tumeikapiti mkononi mwako mungu wangu hata tunaangalia the weather is changing lakini tuombe uweze kushikilia hii weather mpaka siku ishe ikiisha tutalimiti na kulinua china lako mungu wangu Mungu wangu tumechikapiti mkononi mwako tupiganie kwa njia zote. Niombi letu tumeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Sasa the hour walikuwa hapa walikuwa Ikonge Dorcas batiruchiari. Ekere President Ministers wako March kocha. President Ministers iba kanili yenu. Dorcas Dorcas na Pathfinders kama chiko chirogoro ekere present ministers wanatupea wimbo na fasi wao tumfanyie shukrani kwa baba wako wetu tutembeleza kwa furaha tumfanyie shukrani kwa zaburi baba Blessed minister, sini disema, Mrs. Na Pathfinder kangu bakuri rikosaf na Dorcas kong. Ekeleto ganye te present ministers watupe wimbo. Mukimaliza. Mogenda muganiri entonkire togoshe amarogo igobono mogenda Yeah.
Thank you.
kiki.